kuna nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Kwa sababu kuna wakati mmoja message nilituma kwa simu yako juu sikujua ni nani alinitumia message, but nikatuma message moja. Baba. Lakini ndio nilikuwa nimeona nilikuwa nimefanya makosa, lakini nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa sababu hata mara mingi siku hizi sipigi simu, sababu nikikumbuka message nilituma atijadilia naogopa. Baba, hata mimi nilikusamia kitambo. Mimi sina magoso na wewe, ama wewe ndio ulikuwa janisamia, lakini mimi nilikusamia kitambo. Hata wewe mwenyewe na ukopanga tu kunipigia simu hata usalamie mtoto wako. Wewe uko tu kama mtoto wangu mwenye nimefanya nini, nimebeba kwa tumbo yangu. Okay, Mama Mary. Hakuna wasiwasi baba. Okay, Mama Mary. Hey. Unajua mimi kesi yenu inanishtua sana kwa sababu mimi nilikuwa natarajia kwamba nitapata mama mkali. Na nimeshangaa, nimeshangaa mpaka unaita huyu kijana papa na hata hajaoa mtoto wako rasmi. Unaona baba? Kumpatia heshima yenye nampatia niko na mtoto wake, siwezi kumpatia madharau. Niko na mtoto wake, hata saa hizi mtoto amefikisha miezi ngapi? Miezi mbili. Miaka mbili. Oh, miaka mbili, eh. Unalea huyu mtoto. Niko na yeye hata saa hii. Ndiyo heshima yenye nampatia baba. Siwezi kumpatia madharau hata kama alikosea mtoto wangu. Hata kama alikosea mtoto wako huwezi mpatia madharau, na wewe ndio unashughulikia mtoto. Siwezi kumpatia madharau baba. Siku hizi watu tunaenda kanisani. Kweli. Unatakikana ukuwe mtu wa kanisa, huwezi kupatia mtoto wa mwenzangu madharau, na wewe uko hata na sichana, uko na wasichana. Kweli. Can you imagine mama mkwe umemtumia message mbaya, lakini ile siku unapiga simu anakuita papa ma baba. Imagine. Huyu ni mama mungwana sana. Ana kijana na bahati. Ana bahati sana. Sana sana sana. Mzee pia ana maneno. Ana maneno. Anamuuliza tu, wewe sasa shughulikia tu mtoto wako. Imagine. Eh? Kijana naye bado amezubazubu hapa town. Mhm. Eh? Ako tu hapa hapa Busia hapa. Eh? Lakini si yuko kazini. Ai, hapana. Hapa Busia kuna kwanga na maneno mengi. Eneo fulani hapo watu wanapotea sana. Hapo Busia. Leo tungependa tuimulike. Watu wakienda hapo huwa kutoka ni ngumu. Hello. Na natafuta Mary. Mary, habari gani? Hello. Hey. Naongea na Mary. Hey. Mary, habari asubuhi. Mzuri. Mimi naitwa Gidi. Hey. Na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Hey. Na ni kwa sababu kuna kijana fulani amesema, amelitumia SMS hapa. Anasema alitorosha mtoto wako mpaka akampachika mimba. Na sasa hivi anasema amekuwa kiishi na yeye. Na kuna wakati pia anasema alikutumia message mbaya. Na anasema sasa hivi anataka kukuomba msamaha kupitia Radio Jambo ili aweze kurejesha mahusiano. Na ako hati kijana mwenyewe. Msichana anasema yuko hapo town, ati huwa anafanya kazi hapo town, lakini huwa anaonana kila weekend. Haujaona msichana? Msichana alikuambia jina ya msichana? Jina ya msichana hajatuambia, lakini kijana mwenyewe yuko hapa kwa line. Etiang, mpatie simu tuone. Yuko hapa Etiang. Hello. Ongea na mama mkwe. Hello mama. Nzuri baba. Mko wazima? Niko wazima baba. Ni Luka. Mama, nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Kwa sababu kuna wakati mmoja message nilituma kwa simu yako juu sikujua ni nani alinitumia message, but nikatuma message moja. Baba. Lakini ndio nimeona nilikuwa nimefanya makosa, lakini nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa sababu hata mara mingi siku hizi sipigi simu, kwa sababu nikikumbuka message nilituma atijadilia naogopa. Baba, hata mimi nilikusamia kitambo. Mimi sina magoso na wewe, ama wewe ndio ulikuwa janisamia, lakini mimi nilikusamia kitambo. Sasa mimi niliona hiyo message nilituma, kwa sababu niliona kuna wakati uliambia msichana nilikuwa naye.
hapo ndio nikajua badi na kuuma sana juu hata mimi mwenyewe nikaona nilifanya makosa kukutumia hiyo message. Baba, mimi nilikutania kitambo. Hata wewe mwenyewe na uko panga tu kunipigia simu hata usalimie mtoto wako. Jordan, hapo nilikuwa naogopa lakini nilikuwa nimetuma SMS rejo jambo. Panisaidie kama naweza patana na yeye ili sasa tuwe tukiongea kawaida vile tulikuwa tunaongeanga awali. Baba, hakuna wasiwasi. Wewe pia simu hata ukipata nini shita, nipigie tu simu baba, ni mimi. Mama, mimi nimepata hivi hivi na tunasaidiana. Wewe uko tu kama mtoto wangu mwenye nimefanya nini, nimebeba kwa tumbo yangu. Okay, Mama Mary. Hakuna wasiwasi ma baba. Okay, Mama Mary. Baba. Ni mimi hapa Gidi na kupiga na kuongelesha kutoka Radio Jambo. Sasa unajua mimi kesi yenu inanishtua sana kwa sababu mimi nilikuwa natarajia kwamba nitapata mama mkali. Na nimeshangaa, nimeshangaa mpaka unaita huyu kijana papa na hata hajaoa mtoto wako rasmi. Ama mpango ni iko namna gani? Unamtambua kama unaona baba? Kumpatia heshima yenye nampatia niko na mtoto wake, siwezi kumpatia madharau. Niko na mtoto wake, hata saa hizi mtoto amefikisha miezi ngapi? Miezi mbili. Miaka mbili. Oh, miaka mbili, unalea mtoto. Niko na yeye hata saa hii. Ndio heshima yenye nampatia baba. Siwezi kumpatia madharau hata kama alikosea mtoto wangu. Hata kama alikosea mtoto wako huwezi mpatia madharau, na wewe ndio unashughulikia mtoto. Siwezi kumpatia madharau baba, siku hizi watu tunaenda kanisani. Kweli. Unatakikana ukuwe mtu wa kanisa, huwezi kupatia mtoto wa mwenzako madharau na wewe uko hata na vijana, uko na wasichana. Kweli. Okay, na huyu kijana pia ametuambia ana mipango ya kuhalalisha ndoa yao. Hiyo utakubali ama waaje wakutembelee wakueleze vizuri ama itakuwa vipi? Baba, wacha nipatie baba, yeye ndiye atamalizia. Yeye ndiye ataamua. Ndio huyo hata. Oh, huyo ni mzee. Bari. Mzuri sana, bari mzee. Ongea mzee. Waitwa nani? Mimi naitwa Geoffrey Ogoba. Geoffrey Manyonge. Geoffrey Ogoba Manyonge. Mzee Geoffrey, umesikia kuhusu hii kesi ambayo inaendelea kati ya huyu kijana na msichana wako? Umeelewa? Kabisa. Okay, huyu kijana anataka kuleta amani kati yenu. Ili apange safari aje kwenyu na aweze kuhalalisha ndoa yake na huyo msichana wenyu. Ako karibu. Unamkaribisha? Kabisa. Okay, yuko hapa kwa line. Luka. Hello. Yeah. Ungependa kuongea na mzee pia? Naweza ongea naye. Haya, mguzie mipango yako tafadhali. Hello baba. Papa sema. Habari ya asubuhi. Mzuri baba. Mtezo sema papa ni kisi. Hata mimi niko mzima. Juu nilikuwa nataka niwaombe wote msamaha kwa sababu kuna makosa yalipatikana hapo nyuma. Ndio. Juu nilikuwa nataka niombe msamaha, sitarudia tena. Papa, hata mimi nimekusamea kabisa. Okay. Okay, na we Etiang, Lucas, mbona umwambii unapanga nini? Afadhali tutafanya naye nikikuja nyumbani. Utake kuambia? Utake kuambia? Unakuja nyumbani? Tutaongea nao kwa simu. Utaongea nao kwa simu. Okay. Haya. Kwa hivyo umeridhika tumeweza kupatanisha? Kabisa. Nimeridhika sasa kwa. Mzee tulia, naongea na Etiang. Hello. Hapa nilikuwa nataka tu niseme niombe tu msamaha hivyo. Unasikia? Haya. Mzee, rudisha simu kwa mama. Haya, nimerudisha. Haya, rudisha simu kwa mama. Okay. Yo. We have a friend. Mama Mary. Baba. Kwa hivyo kama umemsamea huyu kijana? Ni sawa. Kwa hivyo hayo mengine nafikiri kwamba mtaongea baadaye, si ndio?
Ndiyo baba. Haya, Etiang. Ya. Yeah. Kwa hivyo wewe kama utaki kumwambia mipango yako, hiyo itabidi muongeleshe baadaye. Lakini siwe kwamba wewe unataka tu kupatana nao lakini uendelee kutesa mtoto wao. Hapana. Uko karibu na baba, na huyo msichana. Baba yenye nataka kuambia kijana yangu. Asimame na mtoto wake. Asimame na mtoto wake. Eh. Huwa ashughulikie mtoto. Mtoto wangu kushughulikia mtoto ndiye ametumanga pesa shilingi 500 kama alianza kazi yake. Hiyo 500. Namwambie hiyo ndio nataka ashughulikie mtoto wake, hata ajui mtoto wake anafaaje, ajui mtoto wake anakulaje. Hiyo ndio nataka baba ashughulikie mtoto wake, mpaka akuwe mkubwa na achukue mtoto wake. Mimi siwezi kukatalia mtoto wake. Unasikia Luka Etiang? Unasikia. Anza kushughulikia mtoto wako. Utaachaje mtoto wako bana kwa mama mkwe au mshughulikii? Ulituma tu 500 ndugu yangu. No wonder wakati ilikuwa nakuuliza ulikuwa unanipeleka chenga chenga. Kumbe ushughulikii mtoto. Sasa nitaanza kumshughulikia. Anza kushughulika mtoto wako. Huyo ni mtoto wako, Na pia hii mipango ya kuoa huyu mwanadada pia unanipeleka chenga chenga. Are you sure unataka kuoa huyu mwanadada ama wewe unataka tu mambo yaendelee kama kawaida? Hapana, niko serious na yeye, ndio nitamuoa, sitaoa mtu mwingine kama yeye. Kama ni hivyo, tafadhali panga mipango, endo ongee na hii familia ili mmalize hayo mambo mengine, sawa? Sawa. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mama mkwe, tafadhali mwambie tukimalizia patanisho, tafadhali mwambie. Hello mama. Saa baba. Mimi ningependa kuambia mimi nakutambua kama mama mkwe, alafu natambua baba naye kama baba mkwe, nawapenda sana. Juu nilikuwa naomba tu mnisamehe kwa hiyo nilitokea. Sitarudia tena, juu hiyo tu ndio mimi nilikuwa nataka niseme. Baba, hata mimi nimekusamea. Wewe mwenyewe ndio naokopa na akini. Mimi baba siku nyingi na roho mbaya, ati nakuona leo mbavibaya ama kesi ama leo. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa na nini na hasira ukaongea hivi ama ukafanya hivyo. Lakini saa hizi hata kwa Mungu alikusamia kitamba, hata mimi nimekusamia baba. Amen. Haya, asanteni sana, nawatakia kila leheri na muwe na siku njema. Ndiyo baba, hata upo salama. Amen. Haya. Haya, wanajambo, mmesikiza hiyo patanisho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kijana alikuwa anataka kupatana na mama mkwe. Mama mkwe ni mama muungwana, ana maneno mengi. Can you imagine, mama mkwe umemtumia message mbaya, lakini ile siku unapiga simu anakuita papa, baba. Imagine. Huyu ni mama muungwana sana. Kijana ana bahati. Ana bahati sana. Sana. Mzee pia ana maneno. Anamuuliza tu, wewe sasa shughulikia tu mtoto wako. Imagine. Kijana naye bado amezubazubu hapa town. Ako tu hapa Busia hapa. Lakini si yuko kazini. Ai, hapana. Hapa Busia kuna kwanga na maneno mengi. Kuna mahali fulani tuliambiwa, ilikuwa ni Busia ama ni wapi pale? Kuna eneo fulani tuliambiwa hapa Patanisho. Watu wanapotea sana hapa Busia. Ningependa mtu anitumie SMS hiyo jina. Nimesahau hiyo jina. Eneo fulani hapo watu wanapotea sana hapo Busia. Leo tungependa tuimulike. Watu wakienda hapo huwa kutoka ni ngumu. Lakini kwa mengi zaidi tunapatiwa na jambo nafasi waweze kuchangia kuhusu hiyo patanisho. Ikiwa wewe ni mama na kuna kijana ametoroka na msichana wako, hajaweza kuwasiliana nanyi na msichana mwenyewe pia hataki kuambia maneno ukweli wa mambo, hebu tuambie ilikuwa vipi. Wewe mwenyewe umejaribu kufuatilia? Na je, ni vyema wewe kama mama ama kama baba kufuatilia? Kwa sababu wengine huwa wanasema wachana na yeye, ile si ukatamua kuleta huyo kijana atamleta. Wasichana wengi wametoroshwa na wanaume nao hataki kujulisha wazazi wao, hao wameenda wanaendelea na shughuli zao, wanazaana huko. Mama hata ajui kwamba ako na granddaughter ama grandsons mahali. Msichana wake akimuuliza anamwambia niko tu
Mimi niko tu. By the way, Gili, kuna wengi sana. Wengi sana. Wanadada ambao wanaishi katika ndoa. Lakini unapata kwamba hata mama zao ama wazazi wao hawajui mambo inaendelea. Waliwaona 10 years ago. Yani ni simu tu, lakini hata kuona bwana, hajawahi kuona bwana. Yani inakuwa ni vigumu sana. Nafikiri kuna wazazi wengi wanasononeka kwa sababu wanashangaa. Mtoto wangu sijui hata ameolewa na nani. Bwana yake hajawahi kuja kuniona. Mimi nasikia tu ana watoto. Wana watoto, anaenda sijui shule nini. Sasa unashangaa, hiyo ni kuishi maisha ina gani? Hebu tupate maoni yako hapa Redio Jambo, ikiwa wewe ni mama ama wewe ni mzazi ambaye amepitia haya mambo na ungependa kuimulika hapa Redio Jambo asubuhi ya leo, tupigie simu ili tuweze kuzungumza na pia tuweze kuelimishana. Namba ya simu ni 020 44 45 975, na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno Jambo. Is Legrand from Simple Generations.